Wazazi wametakiwa kuwatunza wanawao kwa maadili mema ili kuwaepusha kwa visa vya uhalifu na kujipata katika mkono wa sheria. Haya ni kwa mujibu wa vitengo vya usalama kaunti ya Pokot Magharibi, ikiwa ni mojawapo ya mikakati ya kupunguza visa vya watoto kufikishwa mahakamani kwa kuvunja sheria. Colin Shitiabayi na taarifa hiyo. Inaarifiwa kwamba visa vya dhuluma kwa watoto na wazazi kuwatelekeza wanao vimechangia pakubwa watoto kutoroka nyumbani na kuelekea mijini, idadi kubwa ikijihusisha na uhalifu na uvunjaji sheria ili kujikimu kimaisha. Na hii ni kwa sababu mbalimbali. Mojawapo ni kwamba wengine waliweza kuolewa wasichana waliolewa mapema, wengine waliweza kupata mimba, na wengine wakapotea humo vijijini. Viongozi wanasema japo visa hivyo vimepungua, kuna haja kwa serikali kuanzisha mpango wa kuzifadhili kaunti ili zijenge shule za mabweni katika maeneo hayo, kutoa elimu ya bure na kupunguzia mzigo wazazi ambao huenda wakawatelekeza watoto wao kutokana na hali ngumu ya maisha. Tuweza kuwafanyia counseling, tuweza kuwasaidia kubadilika kitabia, tuweza kuwaonyesha ni vipi wanapaswa kuishi, ni nini wanapaswa kutenda, na pia tuwahimiza katika mambo ya elimu kwa sababu ni watoto ambao wako shuleni. So tumeamua ku harvest watu wasima waende ndio watusaidie pia kufukuza watoto wao waende shule. So in the sum total kufikia 2022 na kuendelea huko, kila mtu atakuwa anajua hapa kusoma na kuandika. Write my name, read everything, hata chingu kupika kura, kufanya nini, kusoma Biblia, kwenda wapi, hapo ndio tumeamua. Haya yanajiri baada ya shirika la World Vision Kenya kuzindua kituo cha ulinzi wa watoto katika makao makuu ya polisi kaunti ya Pokot Magharibi, ili kuzuia uwezekano wa watoto waliojipata pabaya kisheria na pia waliotoroka makwao kutokana na dhulma wasitangamane na watu wazima katika seli za polisi wakati kesi zao zinaposhughulikiwa. Ni hatua ambayo inaonekana kupiga jeki vita dhidi ya dhuluma kwa mtoto katika eneo hili, huku wazazi wakitakiwa kushirikiana vyombo vya madola kuwaleta katika mkono wa sheria wanaotekeleza dhuluma hizo. Collins Shitiabayi, runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.